Haya, let us talk. Fancy, mimi na ujauzito wako. Unasema? Mimi na ujauzito wako. Hansi, mbona unataka kuwa mtoto mdogo mtu wangu? Hivi wewe, hivi unajielewa kweli? Hivi wewe siku moja, usiku moja tu masaa kadhaa unabeba mimba, hivi una akili kweli wewe? Wewe, naomba usikilize. Unachokipanda ndicho utakachovuna. Wewe ulikuwa unategemea unaposhana na mimi ulikuwa unategemea utapata nini kwa kutoka kwangu? Kwa nini tegemea mimi naipangaje na mimba? Sikia, mimi swala la sasa hivi kuitwa baba, kuzaa mtoto mimi sipo tayari nalo. Usinitanie. Hata usinitanie. Umeleta na mwenyewe hasi. Ina maana kwa ujue au wewe si ndio mwanamume unashinda kujizuia? Kwa hilo hapo. Sasa sikia. Hiyo mimba siko tumboni kwako. Kwa hiyo mimba ni ya kwako sio? Wewe imetoka kwako. Nasema hivi. Hiyo mimba ni ya kwako na mimi sipo tayari nayo. Hasi, nisikilize kwa makini. Mimba ya mimi na wewe. Sio useme hapo tumboni kwangu mimi ndio ile kesi. Eti imekuwa kwangu mimi peke yangu. Never. Na utakapokula wewe, ndipo utakapokula mimi. Utakapolala wewe, ndipo utalala mimi. Utakachovaa wewe, ndicho utakachovaa mimi. Hiyo mimba ya kwako utajua mimi. Ya kwako kivipi hasi? Sio mko mtiani kwangu. Hivi mwanamama matatizo gani?